Baba, tunashukuru. Asubuhi ya leo umetupatia muda kuwa mbele zako. Asante sababu uko mwema na kutuwezesha Bwana. Njiani umelinda wa mama, vijana, watoto. Wamekuja mahali hapa ili wakuabudu, wakusifu sababu unakuwa mwema. Siku sita zote tumelindwa na wewe. E Bwana, umetusaidia na leo siku ya saba. Tunakuja Bwana kushuka chini na kuiabudu, maana umeiandaa kwetu ili tukuabudu, tukusifu, tukuinue sababu ya mema yote uko natutendea. Ndio maana tuko hapa asubuhi ya leo. Bariki wamama wote, bariki vijana, bariki watoto, bariki wazee wa baba wote ambao wamekusanyika mahali hapa. Tunataka tupokee baraka, uiandae programu, uitengeneze kila mtu Bwana asitoke kisigani anavyoingia. Tumekuja na kiu, tumekuja na njaa. Ndio maana tunahitaji kusibishwa. Utusibishe, ee Bwana, katika nyimbo tushibe, katika nyimbo tushibe, katika maneno yako tushibe, katika sifa na maabudu tushibe. Utupatie mawazo mamoja, tuwe na nia moja, tuwe na roho moja, tukuabudu katika roho na kweli. Hii ni muda Bwana, tunataka kukuabudu katika roho na kweli. Hata wageni wetu wametoka sehemu sehemu, ee Bwana, tunawaombea hema yako isiwapungukie, ili nao watoke wamepata kitu, watoke wamegeuzwa, watoke wamebadilika, watoke wamesafishwa, wenye mizigo ya dhambi wageuke, watubu. Bwana, naomba Roho Mtakatifu aanze kutenda kazi, atakase ibada iongoze. Ee Bwana, wewe atende kazi, ili wakati huu isionekane Bwana tunaipoteza bure, lakini ujipatie kondoo nyipya katika wakati huu. Jipatie kondoo mpya katika wakati huu. Wale wote wanaingia, ee Bwana, wangali nafungwa, asubuhi ya leo wafungue, wapate kupona. Kwa hiyo karibia mkutano wetu, wewe uibariki, ipate kuwa takatifu, ili tupate sote kuchazwa, tubarikiwe, tusikie tumekutana na Bwana. Sauti yako isikike Bwana, sauti yako ipenye, sauti yako ingie Bwana, utuwezeshe Bwana. Programu tunaacha mikononi mwako, anza kipindi hiki pamoja nasi katika uwezo wa jina la Yesu. Amen, amen. Sema amen. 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 Amen kule nyuma. Amen. Kule nyuma tu. Kuseru huko. Amen. Amen. Amen kule nyuma. Amen. Hapa mbele. Amen. Amen. Sisi sote amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Shetani apande ashuke, tutabarikiwa. Sasa mchero akuira zake tunokombore. Tutabarikiwa tu. Tunokombore. Lakini nakwambia neno moja. Asindoda kuja chimchimu. Sikia kujifungua. Ifoku zifura. Jiweke wazi. Ita free moyo wako. Na utaona mkono wa Mungu. Unaona rogoronga. Poe tusimame. Katisimu. Wimbe wimbo wako. Wimba mwimbo. Amen.
Amen. Tulie chini. Jina la Bwana libarikiwe. Acha twende na programu yetu. Tutaenda kusikia nyimbo za kwaya. Hii ni muda wa kusikia nyimbo za kwaya. Tutakaribisha kwaya Baragumu. Tatupa nyimbo mbili. Itafuatwa na grupe de zeli. Na Nuru tamalizia. Twende haraka bila kuchelewa. Karibu. Ali baba tita. Tita tita.